نجيب مختاري ابي علي هيداري ليوني مش عمري يا جالي بتميا نهايا نكوانبيا يو ديو مش نسما يو أكاليا كواكيلي علي كزيد كوليا علي كتنباهي كسما إنا لله وثم إنا إليه نكواك تترجيا كيلي kilipovuma akasikia Fatuma akasema kwa ngashima kilio watungulia nae akenda nyumbani akafika mlangoni kafuza kangia ndani machozi ya miminika akalia kwa machozi kamba ewe muombezi vaniatia majonzi moyoni kunisakama siku zote nina wewe na leo mimi sinawe Bi Fatima na mumewe wakakithiri kulia Fatuma akaradidi ewe baba Muhammadi huzuni zitanizidi utakapo nondokea Kimtizama Hasani na mdogo we Huseni Kiwangalia usoni wewe takukumbukia Na hapo tumwa habibu hakuweza kumjibu Kwa mauti kumsibu macho hawezi fungua Memgia sakarati ya memzinga mauti Na kumjibu ngapati kwa dhiki ya mauti ya Kasema bibi Fatima wetu mwawe wakarima Vali ukinitizama huwezi kunangalia Fungua macho mtume, ewe baba nitizame Ulilonalo useme, sote tupate sikia Ulilonalo useme, sote tupate sikia Na hapo tumarasua macho akayafungua kichwa akakinua Fatima kamwangalia kasema nalo muasi aje alipe kisasi asije kuninakisi kesho mbele ajalia Kusema alipokwisha watu wamwambie hasha akainuka ukasha swanga babake nabia akasema muarabu akamwambia habibu mimi ulinidhurubu fangamu siku moja pasikuwa na sababu ulinipiga habibu kenda kwangu na ghadhabu Kwa fimbo ulonitia Akamwambia amini Ukasha sema yakini Kwani hiyo siku gani Nambia nipate jua Yule ukasha kasema Siku hiyo munugama Vali umepanda nyama Uko juu yangamia Hapo kasema ngashimu siku hiyo sifahamu Unenalo nitimamu haya ulona ambia Akamwambia habibu lipa kisasi sahibu Kwani hiyo si ajabu kama hayo kukungia Abu Bakari Siddiki kamwita ewe rafiki Kama waona ni haki tumwa ninamfidia Kia kisasi chukua kwangu badali ya tumi wangu Usimgu
kusema chungu mwilini kumtia. Ukasha asikubali, kasema mpaka rasuli alonipiga mwili huaje kwako kutwa. Umari kakamjibu, kamwita ewe saibu, takuja unidhurubu, kisasi chako kulipa. Na ukasha asikiri maneno yake Umari, paka yeye mukhutari ni hayo nimewambia. Akatamka rasuli akamwambia Ali, mtume huyu Bilali ende nyumbani haraka, amuambie Fatima lete fimbo ya ngashima, kwani aitaka hima Bilali kandamandia. Akifika mlangoni akabisha kwa yakini, aliyohumo nyumbani Fatuma kasikia. Bilali akamwambia, nimetumwa na nabia, fimbo ya fimbo kumpelekea, tumwa aihitajia. Akatamka batuli kumuuliza Bilali, kuna nini kwa rasuli hata fimbo kuitwa? Fimbo yake Muhammadi abeba siku ya Idi, au siku ya jihadi mwenyewe haichukua? Fatima kamuuliza, Bilali kamueleza, mambo yote kamjuza, kisa kilichotokea. Fatima yakamwelea Bilali alomwambia, hapo hapo akalia na maneno kuyasema, ni kwa nini akirabu pamoja na ashabu, naye Ibnu Talibu huaje wakaridhia? Na fimbo yake rasuli hapo kampa Bilali, wakenda wote wawili hata wakafikilia. Wakapita hata ndani na fimbo yake Amini, wakampa mkononi mtume akapokea. Albatuli kanadi binti wa Muhammadi, Fatima karadidi, nimekuja nangalia, mimi binti Amini, mimi mama e Hasani, nambieni kuna nini mambo yaliyotokea. Kila mtu aelewe, asome kuambiwe, leo ni siku ajue mwenye kiliotalia. Nimesikia habari moyo limeniathiri, ya kwamba tumwa Bashiri kisasi yachukuliwa. Fatima binti rasuli hapo naye karatili, ewe ukasha kubali, babangu namfidia. Tafadhali ndugu yangu, niachie babangu, usimtie machungu, na kuomba niachia. Kisasi cha Muhammadi chukua kwangu waladi, wala nami sikurudi, kisasi ukilipia. Ukasha asikubali, akamwambia Batuli, sharuti yeye rasuli mukitangaka ya sharia. Akatamka swahibu, kisasi twa swahibu, upendapo ni dhurubu, kangasha kamwambia. Takitwaje kisasi umondrani ya kamisi, vua nipate nafasi nipige kiangalia.
na yeye tumarasua, kazu yake kaibua, mtume kama mkua, ukasha kakaribia. Akamuona rasuli kukavazi mwili, hakuweza kukabili kitovu kakibusia. Ukasha katakalama kakamwambia ngashima, siku moja ulisema nami nikakusikia. Ashikae tovu langu amepata radhi yangu, na kesho mbele ya Mungu ataipata shufaa. Ndipo kafanya gharadhi kwa ule wako vaadhi, nawe uniwie radhi haya nilokufanyia. Akatamka rasuli hilo nilisema kweli, anishikae mwili adhabu humwepukia. Akamwambia amini mulio hapa nyumbani, mtu aendae peponi alama yetawambia. Ni kama huyu ukasha hana tena mshawasha, dhambi zake zimekwisha, amewashinda nyote pia. Kisha hayo Muhammadi hapo hapo akanadi, ameniita wadudi na mina muitikia. Akatamka amini pulikani kuwani, sasa kapumzikeni na minajipumzikia. Kaajili mwanaesha kaktandika pirasha, baadaye kamondosha kampaka tanabia. Tuma macho akafumba pasi kauli ya kwamba, walio katika nyumba jamii wakashanga. Kumuona ke rasuli mefunga macho mawili, wakadhania ajali imekwisha mpikia. Na wakalia nyumbani na Hasani na Huseni, walio msikitini wakaja wanafaza. Wauliza na Muhajiri pamoja na Ansari, pale nyumba ya Bashiri waona mtu mmoja. Hata akaja karibu mlangoni kwa Habibu, akasema Kiarabu takaruhusa kungia. Takaruhusa wa yuli kuonana na rasuli, Fatuma kita kauli yewe mwarabu sikia. Hivi sasa utopata hapa nyumbani kupita, mtume hutampata ana shughuli sikia. Namuona sakarati yamemzinga mauti, hawezi hata kuketi uwezi kumwangalia. Hutampata rasuli leo ana mashughuli, kwa mauti na ajali naona memfikia. Kanyamaza mwarabu asimjibu jawabu, mara pili katulubu takaruhusa kungia. Akatamka batuli keta kaita ewe rijali, utompata rasuli ni hayo nimekwambia. Akasema mara tatu ni ruhusu mwana wetu, ni mshufu tumwa wetu. Akamwambia Fatima, ndiyo yangu matulubu kuonana na Habibu, na haya ndiyo majibu
hamu ya kwenda kumwangalia. Na mimi sikukatazi kumshufu tumi wetu, ila naona hawezi, ndiyo haya kakwambia. Mara nne kakariri maneno akadhukuri, ninamtaka Bashiri, kwa nini kuzinizuia? Fatuma keta kauli akabaleo rasuli, naona na shughuli upati kumwangalia. Akasikia rasua sauti akainua, mwanawe kamwamkua, ewe Fatima sikia. Huyo siye Mwarabu, bali ni tumwa Warabu, ndiye mtoa kulubu roho za viumbe pia. Ndiye mkata la dhati, ndiye malaku mauti, ndiye mvunja buyuti na wenyewe kupotea. Ndiye mchukua baba na angava na mahaba, ndiye muweka msiba kwa roho zote jamia. Hapo tumwa amwambie mlango mfungulie, na muache angie, Fatima kafungua. Hata alipofungua mlango wake rasua, akapita mwenye kuwa hata ndani akangia. Akaitoa salamu akapokea ngashimu, kisha akata kalamu mtume akamwambia. Mtume akafutahi akamwambia sahihi, ujile kutoa ruhi au kuja nangalia. Kasema Israeli amenambia jalili, kamshauri rasuli apendapo ruhutwa. Akatapo sitowe roho mwachie mwenyewe, kama hayo nambiziwe na mola wako jalia. Sasa khiari ni yako, na ngoja jawabu lako, usemapo nenda zako, sasa hivi tarejea. Mtume akatamka, Israeli pulika, nina jambo nalitaka, nawe ni kunitendea. Israeli kabaini, nambie ni jambo gani? Akamjibu amini, ni ngoja muda masaa, na mgoja Jibirili ili kwangu awasili, nina maneno mawili nataka kumuambia. Zirangili asikile kaondoka pole pole, akenda kukaa kule nje ya nyumba ya nabia. Akakaa nje nduli, akashuka Jibirili kwa Muhammadi rasuli, nyumbani akaingia. Mekuja na malaika wengi mno waloshuka, na wengine kadhalika ambao walotulia. Kashuka kushukwa ke Jibirili, akakutana na nduli, hapo akamsaili, akhi Israilia, umekwisha kuitoa roho yake msafiwa? Roho bado sijatoa, Israili kamwambia. Amenambia rasuli ni msubiri kalili, hata uje Jibirili ndipo nami katulia. Amenambia ni ngoja hadi Jibirili kuja, tangulia na minaja rungu nipate itoa.
kaonaneni kabisa na minaja hivi sasa. Amri yake kudusa nipate kuitimiza. Jibrili kwenda kwake, Israfili ashuke, yeye na malaki wake wote waliotimia. Akaja na Mikaili na yeye akawasili, malaika wa jalali kwa tumi wakashukia. Akaja na Ridhwani ni bawabu wa peponi, malaika wa mbinguni jamii wakamjia. Na milango ya peponi yote iwazi mbinguni, ya mgojea amini wapate kumpokea. Pepo ikafunguliwa na manukato kutiwa, ina mgoja rasuwa akenda patengia. Akatamka rasuli kumuliza Jibrili, umeonana na nduli huyo nje amekaa? Jibrili akanena, yuko nje memuona, lakini tumwamina si hofu akikujia. Akamba Mola Karima amekuwekea neema, hiyo siku ya kiyama umma utashufaia. Kuna milango peponi ya kupita wewe ndani, leo huri laini wamejipamba jamia. Mola ameyaeneza manukato kufukiza, yote angamueleza sura yake yapotea. Na sura kubadilika kwa mauti kumshika, mishipa imemtoka na roho kuwafaza. Na mwili kugeuka mara huona mashaka, na hawezi kuzunguka kwa shida ya mautia. Mishipa ya Muhammadi yote katika jasadi, imepinda na kushitadi kwa mauti kukawia. Mishipa ya Mukhtari yote ikitoka hari, kwa misiki na ambari roho ilipokawia. Jibrili kazunguka uso wake kugeuka, na huku ahuzunika ashindwa kujizuia. Hapo tumwa kabaini, Jibrili huwani, ndugu yangu una nini hutaki kunangalia? Jibrili akasema, moyo naona ruhuma, siwezi kukutizama kwa hali ya mautia. Yamimini kama chozi, Jibrili mitilizi, kujizuia ngawezi akizidi na kulia. Na Hasani na Huseni walikilia kichwani, na mwanaesha yakini yuko ngapo amekaa. Fatuma na Fatuma sayidati yuko hapo ameketi, na jamii za mujati wakava vamlilia. Kwa mauti kumshika wakilia kwa hakika, wote wakisikitika mtume kawasikia. Mtume kaona siyo wakiliacho kilio, na
maneno wasemayo, ruhuma zikamgia. Ruhuma akasikia, macho akayafungua. Mkewe kamwamkua, mwanae shakasikia. Sasa ndiyo kuagana, na mauti na yaona. Hata nguvu sina tena, siwezi kujizuia. Na hapo akatizama, kamuona Fatuma. Kamwambia, ewe mama, kwa heri na kuambia. Na Hasani na Huseni, na ndugu zangu kwa herini. Simo tena duniani, muda umeshatimia. Akaja Israeli, akamwambia Rasuli, muda wako saa mbili umekwisha kutimia. Sasa tumwa muhutari, na mimi niko tayari. Na wewe nipa amri, roho nipate itowa. Hapo tumwa amwambie, roho yangu itwalie. Nataka uniridhie hili langu jambo moja. Nataka roho utwae, uitowe poe poe. Machungu yasiningie, roho yangu ukitowa. Israeli kajibu, utaitowa taratibu. Sitatowa kwa ghadhabu, hapo roho kaitowa. Ndiyo kutimu ahadi ya kutawafa saidi. Wakasikia munadi mbinguni kiwanadia. Enyi mulo duniani, tizameni, tizameni. Ameondoka Amini, kwa Mola amerejea. Tizameni mauti yaliyompata yeye, hana dhambi utimie, hana kosa hata moja. Mauti yana matata, kiumbe yakimpata. Mwanadamu hukuta, roho inapotolewa. Tunzani na kufikiri, musingive na ghururi. Dhambi mukazi kithiri, mukumbuke mautia. Tukumbuke ni mauti, unapokuja wakati. Ndwele zake ni kangati, ajali kikujia. Hizo ndwele za mwili, ni ndwele za mbali mbali. Kuna ndwele za ajali, nzito zikikujia. Mwangalie nabii yaka, uchungu ulomfika. Ruhuye ilipotoka, hali yake ilokuwa. Fakaifa binadamu, aloshika kudhulumu. Ajue siku ngumu, mbele inamgojea. Ashikae upotofu, amali kuwa dhaifu. Atapata takilifu, siku hiyo kijifia. Mtu anayenyang'anya, na watu kuwadanganya, na haramu kukusanya, kesho tapata balaya. Na kuchuma ukaweka, mali haramu hakika. Japo ishi la kinyaka, na mauti ya kungojea. Sichume haramu mali, ukajifanya hujali. Ujue kuwa ajali siku hiyo itakuja. Mali kuweka bengini ni pambo la duniani. Mwisho wenda kaburini kwa majuto ukilia. Nisikizani kalamu, maana muyafahamu.
musifanye udhalimu kudanganywa na dunia, musikae kwa ghururi, mtizameni bashiri, kipenzi chake Ghafari mauti kumshukia. Walipokwisha kusoma swahaba wakasimama, wakaandika wakikoma, wakashukuru jalia. Kadhi tamati habari ya kutawafa bashiri, Muhammadi mukhutari yote mewahadithia. Jina langu na kariri mulifahamu dhahiri, Muhammadi bakathiri kadara nalitumia. Hapa nakoma kusoma turehemu karima, swala zote na rehema zimshukie nabia.